país ni maskini. Hakuna nasi. Sijua hapa. Naona umba hakuna uti. Nihi inatambea upika chakwe yetu. Ya sababu ya pika nikidegi ugai. Inakulanga madeni kama mbusi. Isiogope, ndege inakuja na choo. Mahenga sema hakuna simba huko paki. Kwamba kutoka nyumbani bani aidha rafiki yangu waombe. Mimi kuwa na maswali nyingi. Jijie wako uko furaha. Nitapata bibi huko. Isiogope ndege. Nakanga kwetu mbaya ndege. Wazungu anapanga vitu abuye. Ataki kumini yoshe biombo. Wengine anakasirika. Inatembeka meka mkono. Namwagia soda jirani yangu. Anakasirika. Inastuka. Fransi kumzui. Na kuyanga chapati kama sisi. Mtango. Kuna wani. Inaikongo kogiasi. Inasikia kumzui. Wao. Inapika na chuya. Kukuya. Sinei. Inakuwa mzuri. Maskini. Waembo anakisi mtu. Watu wa France wako poa. Isikae sana huko, ni uji kazi. Watu wanapenda mimi nyumbani.
rafika nyumbani aishe kama ana miss. Niishe ni wembo Kenya Samia na Kiss. Sababu kukisi muti simpaya.